Hivi ndivyo hali ilivyo mpenzi mtazamaji, ambako bila shaka kuna msichana ambaye ameweza kupatikana katika chumba cha Airbnb huku akiwa amekatwakatwa kiasi kwamba afahamiki vizuri. Lakini hata hivyo mpenzi mtazamaji, wanapolisi wameweza kufika mahala pale kuweza bila shaka kuchukua mwili wenyewe na baadaye bila shaka kuweza kufanya uchunguzi ili ndiposa waweze kujua nani ameweza kutekeleza jambo hili. Kumbuka hii ni baada ya wiki moja ya kisa chake ama younger sister yake Kanyari, ambaye bila shaka iliweza kupatikana South B akiwa bila shaka ameweza kuiaga dunia pia. Na bado mpenzi mtazamaji, tunazidi kufuatilia kwa undani tuweze kufahamu zaidi, je, ni mambo gani ama nini imeweza kupelekea ama wale watu, je, watachukuliwa hatua gani? Yes, gather shame on Yamamuru of Pakistan TV to her, do the Vati RM, Conero is Sambu. Sambu. Yes, thank you for Pakistan TV to her, RYOSAMBU. The Vati RM Korea Korag to Kana Korea Korakirikana, Hakirina Mugri to Korido or Agir when you're the new by BNB. No, your hotel record room code, not to Kerehan, go to Koro to Kenya, Tanana Mafida, and for the Hamwena OCPD, according to Tarihini Koru, Yedina Bere, and no Magdina Bere wake up with Vuria Nigoma Kimena Koru, Kiriakege. Tewoi, kunoma aki. It's very sad. Actually, it's very sad. Tuko hapa TRM, hapa naitwa Getsi. Hapo tu karibu na Getsi. Tikama hema toho ile tiguo. Eh ni. We are watching on TV ni kuhana information ye ikinyaneirie. Ile tiguo. Yes. Ni kwa na degamonia mwenoyo, degamonia. Onia ginya mwenoyo ge.
matikauga mati yaliro matikauga mati no mati namenya ni ha Muri Ferran Mm Yene ne Muri Ferran Muri Ferran Konyi tanare Muri Ferran Mm Ni bone guwa Andona do moketa muno Do moketa muno Do moketa piyo Mm Aha Wajamora nda kuona Banya bateri no I'm going to go to the house. We are live and direct. Kumago ko TRM. Wow, hakuhe na getsi. Yes. No,
Good job, Ruth Muteru. Karibu sana. Thank you very much. Santi. Hey, watu wa media wanakuja bio bio Patson. Patson, thanks bro. Ujituma sana, asante sana kitu. Na niko koro gima live by the way. Niko koro gima lehera information ino kule vini wa YouTube. Ile tigo? Yeah, yeah. Vini wa, niko lehera information ino kule vini wa YouTube. Mo make sure ni mo subscribe Patson TV YouTube. Easy BNB ni dogema Nigerians we. What's up, Pasquale? Pasquale, karibu sana. Kuna tuka kuna mwye tu kolibu wa kiwagiru hanoni horota lirekiru muka wate. Na nitu koro tukimu mejidia. Koko tukimu mejidia ni kitu ya hogo. Tuko tukia ni mafida afolivi. Niko makoro magituhe information ni jega. Yes, na koro kimure hera kule vini wa YouTube ya Paxson TV. Kwa kutu wa subscribe kule vini wa YouTube. Odi hali yo search Paxson. Nona leto li urona hubu ya Facebook kule ya pere Paxson. Yodi yo search Paxson, wadike TV. Hali ya YouTube ni ukule yona. Usoke yo subscribe. Niko koro kimu mejidia we horo wadi hau unajiri ya gireide. Ana yake na mafitha folithi me hali oguo na kwina mafitha a DCI veini ana magi na bere ko thuthuria kana gwika thuthuria niguo makemenya hihi niki gikorirwo agikiria ke gikana ki gikorirwo agithie na bere idetiguo niguo hatiri odoge yeni na to ha to gutigira ni to mahengere horo wa ma nde gutigira ni to manenye bia maundu mothe wega na ndo matige mitugo eno wenda ona are mari utu asonge yes niguo niguo na shikota izi nizi goleto zigi ongerereka na njira nene mono ndetu mono mono ere tirita ya bere tirita ya keri ona tirita ya gatatu gukora gukigwa shikota izi na mono mono mwena wa kasarani gina Royosambu ni gukoreto gukihanika shikota izi mono mono yes na yes tokia tarali 40 mmo ma fina folivi bwana gwa apoko wa jeroge guko oh Maboko. Maboko. Wajoroge. Maboko. Eni. Oh, maboko wajoroge nda kona. Niko koro gima live. Niko koro gima live leo. Niko koro gima menyidia information niwe. Ede tibua. Bado na haa, jagi koro gima menyidia information niwe. Yes, niko koro gima live. Niko koro gima hali ya dhini wa YouTube. Kwa nyume live. Nyo wadu wale me live ni toko shamani ya hali ya dhini wa YouTube ya Paxson TV. Daika shika stari kura hivu. Mwende nao gina gome njivye. Kwa hivyo hutiye kake adhiye hali ya YouTube. Iti kwa search Paxson TV. Kwa hutiye kake gire kakua notification. Nikuwa dekira video ya mwende nyo mwende nyo korowa. Ukemi yonana. Nikuwa korowa. Kwa kome njivya. Maudori ya meko korowa. Makie yumiri ya. Tena hendo haja nchukuya chibi. Anga lini kamera chibi. Mweko kume nini? Kwa hivyo. Sawa. Ah, yeah, yeah. Lodgings, not BNBs. Where are you? Yes, but I'm going to build your name. Building your name, yeah. Yes, I'm building your name. All right, we're good.
Yeah, for real. Actually, I think that was the same. People are still not coming.